Kinacho, yani unajisi nini? Hebu waelezee watu wajue. Najisikia furaha sana, alafu nashukuru kwa support yao. Support yako, support yangu. Support yao pia. Asante. Anasema kwamba kwa sababu naona anashusha sauti sana. Anasema kwanza anashukuru. Natakiwa kio mic ya mdomoni. Hata ukiongea kidogo sauti inaenda. Ongea kwa sababu media ziko hapo. Watu wasije kuona wewe ni star. Unajua wewe ni star. Na kama ukiwa star unatakiwa unajua kuongea. Ongea na watu. Unajifili nini? Yaani unajisikiaje yani? Eh? Najisikia furaha sana. Jepi, ili jambo limekosti kama shingapi? Asante. Oh, dogo vipi? Dogo. Wewe DJ. Wewe usitakulipa wewe. Unatakiwa waambie watu, washukuru watu, ongea na watu kwa sababu watu wamekuja kupambania shughuli yako. Utamkata. Basi mimi nataka mawazo uongee kidogo kwa sababu watu wakusikie. Natakiwa tu sauti kabla hujakata keki, kabla hujakuta na Maisupa aje kumsupport. Mama Supa anatakiwa kaa kwenye kiti kwa sababu muda wako kuitwa unakaribia. Lakini pia tungemwomba Mabevu akae kwenye kiti kwa sababu shughuli ndio inakaribia na anatakiwa awe naongea. Mimi sina la kuongea bali tunawashukuru sana kwa upo hapa. Nao wanasema asante lakini inatakiwa ongea, unajua wewe. Umewalika watu, natakiwa ingetoka hapa hiyo watu waone muona Mabevu vizuri. Ningeangalia jinsi gani ya kuiweka ili watu waone namchukua vizuri. Kipindi watu tunaongea kunatakiwa service ya watu hiyo inapita kabisa kwa sababu hatuna muda kupoteza sana, unazingatia kupendeza, angalia mtu amempendeza. Lakini zingatia kwanza watu wazima alafu unakuja kwa watoto kwa sababu ni Pepsi. Big Pepsi ndio unapatia watoto waje kupata hii. Nadhani yeye atahadisia kwa ndugu zao kwamba walipata Pepsi kwa sherehe ya Bienvenue. Kwa hiyo natakiwa kipindi unaanza kugawa unatakiwa sana watu wazima ili watu wajue. Taratibu ndugu zangu, msijenge mwaga vitu vya gharama hivyo. Acha kuangalia mamangu, usije kuonekana mshamba hapa. Watu wanakuangalia. Wewe mamake sawa, unatakiwa tulie. Basi inapendeza japendeza? Imependeza. Nataka tusikie watu hapo, imependeza japendeza? Imependeza. Imependeza japendeza bwana, mnamchuki au mna nini? Basi asante sana. Kipindi tu ninakata keki tunataka tumuite Mama Supa aje hapa mbele, Mama Supa. Ili amwakilishe kaka yetu mkubwa, kipenzi chetu. Nadhani mimi na mtu wangu tunamkubali sana kaka yetu, tunamheshimu sana mpaka tukaamua kumpa jina mtoto wetu wa kwanza kabisa kwa mimi na Mama Bienve. Kwa kumheshimu blaza, tungeomba kwa sababu amemleta mke wake amsupport yeye amwakilishe, basi angetakiwa kwanza aje ili aje afanye jambo hapa. Watu wanagalia vitu, chukua clip, watu wanagalia vitu kule, mdogo wangu. Vitu megaramia vile, watu wanatakiwa waoneshe. Nyie watoto ambao mko hapo inatakiwa twende kule kabisa. Ukitaka soda unakaa kule nyuma. Kama hujakaa nyuma utapata soda. Sababu hapa tunataka tumkaribishe mgeni wetu rasmi Mama Supa aje kutukisa champagne. Hii inatakiwa toke hapa kabisa. Kipindi Mama Supa anakuja hii inatakiwa toke hapa kwa sababu tumuone vizuri. Mwanangu mnyonyozi, chukua dude letu, tunaanza kazi yetu. Anatimkoshe. Unatakiwa imenye kwanza, imenye mbele ujaenye kwanza ya. Hapo hapo unapomenya tu utapata njia, si wazi, wasikuchanganye wao. Taratibu taratibu. Unaanzia huku, wasikuchanganye. Asante Mama Supa. Taratibu taratibu. Taratibu, unajua hiyo kifungua vibaya inadondoka. Taratibu. Alichukua video kabisa, alichukua video chapu kwa shemeji yake. Vitu vya mzungu havitaji ujuaji. Aiwa, usahau kamati. Taratibu, asante. Hapo sasa natakiwa uweke mkono yake kwa juu. Unamuelekeze huku, muelekeze. Mwenye shauri yake. Muelekeze kwanza, weka mkono wapi? Anaenda kwa juu. Anafungua kwanza hichi kidude cha juu. Hapo anatakiwa utoe hichi. Hicho choma hicho. Kizungushe kitoke. Asante taratibu, sababu hicho hapo kifungwa vibaya. Utasikia pu. Kaja ukaumia. Asante sana, nakubali. Unajua familia yetu yote waga tuna jamii. Mtu mzito. Mtu. Ngoja atikise dude hili hapa. Tuna watu mnaangalia. Je, ataweza Mama Supa? Kwa nyago kutoka kimshamba. Sasa hapo Mama Supa cha kufanya? Unashika hiyo hapa juu. Hivi. Afu natikisa kwa nguvu kabisa. Kaza kaza kaza. Natikisa. Shika hivi. Hata hivi kwa. Ehe, asante.
Ukiamini kama kwa ajili. Tikisa sasa tunakuwa na tikisa. Ni mtu mzito. Hebu imagine amevaaje alafu yuko kwenye sare. Asante. Yaani hizo ni nguo za sare. Tikisa fanya mtu mmoja. 2 3 tikisa hilo dude anatikisa masupa tikisa piga makofi masupa piga makofi masupa tikisa tapen piga makofi masupa piga tikisa hilo dude piga makofi basi lipambe kabisa piga imenoma masupa tikisa ya moto tikisa hilo dude tikisa piga piga kaka hapo tayari au bado aendelee bado kidogo aendelee kidogo tena ndio wewe tulia tulia tikisa tikisa tulia tulia wewe tulia tulia haya mama supa poa mama supa haya hapo tunakuelekeza toa sasa hicho kidude cha taratibu unakifungua hivi unakifungua hivi iko mbali unafungua hivi unajifanyia taratibu hiyo tunaweza sasa hiyo unaipandisha tu wajibu unaweza kwa kidole haya tikisa kutikisa mama supa piga magoti mama supa mama supa na sasa mama supa na tikisa hapo tia chini hapo weka chini asante sana pigeni magoti mama supa huyo ni best girl hapo kabisa huyo ni best girl mama supa asante sana mama supa unaweza kutikisa stage yake subiri sasa zawadi kutoka mama supa haya tumuombe